yako ndio watu wakimiliwa wamefurahi kukuona. Na sisi tuko hapa tunataka kuambia wenzetu kwa sisi hapa Bungoma, Bungoma County mzima, tunasimama na baba, si ndio? Na tunasimama na baba kwa sababu ya mambo kadhaa. Baba, nyinyi si mnajua baba amepigania hii siasa katika Kenya. Tunamjua yote amepigania siasa kwa baba. Baba, baba ameleta second liberation. Baba ni baba. Devolution yenye sisi mnaona mimi nitaenda hapa vitu Kimilili. Hello? Hello! Mtasimama na baba? Tunasimama na yeye. Mtia kwa mkono. Tuanze na Kimilili. Baba. Ndio kiherehere ya siasa ya Bungoma. Baba, baba. Hivi wa Kenya yote. Kuanzia hapa hapa Kimilili. Kimilili ni hapa ndio kwa maana mimi. Ndio mzimbi. Sio. Yule ambaye alimwambia msungu bloody fucking kwa mwanadamu. Mzee kali mbaya angalia wazungu kwa macho. Na baadaye akaenda mpaka na pande kule juu ya mlima Elgon. Na kuomba huko. Na Mungu, Mungu wa babu zetu. Sio. Nije na mimi alikuwa rafiki wa tatu ya Mungu. Baba, baba, baba. Sasa niko hapa. Na mmoja wa watu alikuwa naye katika ile harakati ya ukombozi wa pili. Dr. Mkisa Kitui. Kitui ataongea na nini? Ataongea nini vile tulitembea pamoja? Pamoja na marehemu Amolo wa kijana. Tulikuwa na masini mlio. Jina Mungu Kinga Odinga. Hiyo kama wale walikuwa juu na sisi tuko chini. Uni baba. Ile kande. Tumekuwa na lori. Kuna kitu na yeye hapo mbele na dereva. Tujiende puru. Tumekuwa nielekea. Ile mtanzoya alisema ukombozi hapa itatoka katika ziwa ya Victoria. Tutatekeleza mambo ya build Kenya by Kenya. Yale bidhaa ambazo zinatoka katika mashamba yetu tutafanya value addition hapa kwetu ili tuweze kupatikana vizuri kwa wakulima na hata vijana wetu wapate kazi. Ukiendesha wimbayo siku tatu, mikono inakuwa ngumu zaidi. Ukienda nyumbani,
Hatutaki. Kutakuwa na free secondary education. Kutakuwa na free university. Ile help loan itakuwa ni grant. Kabisa. Na mwisho, Ruto should know. Ruto should know why I can play with the mother's boots in public. Correct. Baba. Ukombozi wa kwanza ileta uhuru. Ya pili ileta katiba mpya. Ya tatu ya mission ya uchumi. Ya vijana. Ya mko tayari? Tuko tayari bwana. Safari ambayo tumeanza siku ya leo mtuie radhi sababu hii Simba kuna wengi hawajelewe na maanisha mumanyele kwesule mumanyele nyuni wali kwesule nonjili lengira norewa wali kwesule state house wa ndewe kukumon mwenye manyania president uichari mwenye kwesule awakasi runo nendi Kimilili ilio mkumbuke Bantu bebo mwakanya mwamela lino mukhebira chawe. Muli president ukharano wa Kenya bali Raila Amolo Odinga. Saliano mukukira kukenda naye. Bali obabola bali bali so bakenda no munyoroza. Munyoro nafwa.